Mambo ya title process inaendelea. In the next few months, tutakuwa tumemaliza title 1030 na tutahakikisha rais amekuja kupatia watu wa Isiolo hiyo title. Mimi najua tuko na shida sehemu kidogo hapa ya sacred heart hapa kidogo na pale Mwangaza iko na cases. Mwangaza iko kwa watu walienda kotini, wakasema walipatiwa na county council ya Isiolo sivi ballot. Na Mwangaza pia iko wale wadau wameishi. Na koti ikasema wale wameishi wafanye nini watolewe. Lakini sisi kama serikali ya county tumefanya appeal against that ruling. Kwa sababu chini ya uongozi yangu siwezi kubali wananchi ambao wamejenga, wamewekeza mali yao hapo, wameishi hapo, wamelea watoto hapo wapomelewe. Hiyo siwezi kufanya. Iko mwenye nimeona ametoa audio huko akasema unajua gavana sisi ni kabila moja hata kabila yako sakuye wako ndani ya hiyo mahali tunasikia umeappeal unakosea watu yako bila nataka kumjibu leo. Mimi hakuna mtu mimi nakosea, mimi jukumu yangu ni kutenda haki na haki ni kuhakikisha tumechunga mali ya wale wamejenga. Kwa sababu hata wale wamejenga hawakujipatia hiyo mashamba. Walipatiwa na hiyo serikali ya county council ya kitambo. Hakuna mtu wako na makosa. Wewe kama uko na ballot kwa mfuko tunakutafutia shamba nyingine. Lakini hatuwezi ondoa wananchi wapi hapo Mwangaza. Mimi najua watalitukana leo. Lakini mimi nataka kuwaambia. As long as mimi nimesimama kwa njia ambayo Mungu anapenda. Na Mungu ambaye anasema lazima viongozi tutende nini? Haki. Na jukumu yangu ni kutenda nini? Haki. Kwa sababu kesho mimi nitaulizwa swali na Mungu. Wewe ulipatiwa jukumu. Kama si Mungu singekuwa gavana. Ni kweli? Singesimama hapa mbele yenu. Kwa hivyo lazima nitende haki. Na kama walizoea kuambia uongo, biashara ya uongo imefanya nini? Imeisha. Mimi sikosangi usingizi kwa sababu ya siasa. Ana. Hata siku moja siwezi kosa usingizi kwa sababu ya nini? Kwa sababu najua hii vitu inapeanwa nani? Na Mungu. Kama Mungu akupatii, hauwezi pata. Kwa hivyo ukisema utaninyima kura kwa sababu ya kusema wenye wamejenga pale lazima wapakie pale, wewe pia na kura yako. Lakini Mungu ambaye anajua nimetenda haki, atahakikisha bado nimerudi kwa hiki. Tuko pamoja jameni. Mimi nataka kuhakikishia ile promise yote nilipatiana nikitafuta hii kiti ya gavana kabla miaka yangu 5 haijaisha. Kwa sababu contract yangu na nyinyi watu wa Isiolo ni miaka ngapi? 5. Ile ahadi niliweka yote miaka 5 nitakuwa nimemaliza. Kwa sababu ile kiti mimi nimezoea kufanya ni kuchapa nini? Kazi. Baada ya miaka 5 kama ile ahadi nilipeana sitakuwa nimetimiza, mimi sitarudi kuomba kura. Lakini nikitimiza, simtalipatia kura. Na roho moja sivyo?